Oza, what up my people? Kama kawa kama dawa, you know it's your boy Kamlesh Martin. Mnajua tumekuja kuwakilisha hii mtaa, so tumekuja kufanya ile kitu. Si mnajua ni kitu gani? Qucumber prank bana. Tumekuja kuprank madem hii mtaa, so watu wangu stay tuned hapo hivyo. Muone vile kunaendaga, tuone madem wanapendanga vitu kubwa kubwa. As you can see, cameraman, unaona kitu kubwa hapa hivi? Tuone wenye wanapenda ile kitu kubwa na wenye wanapenda vitu ndogo ndogo. So watu wangu stay tuned hapo. Alafu msisahau kusubscribe, like, comment, share to your friends and family hapo hivyo. Alafu usi forget kuweka notification anytime tuki upload video, mazee unakuwa the first person kucheki hiyo video. So watu wangu stay tuned hapo hivyo. Wacha tuangalie mtaa kama kuna madem ama kuko vipi. Cameraman kaa rada tu hapo hivyo tujue ni aje. So watu wakaerada tu hiyo. So watu wangu kani rada tu wananiaje. Hapa kuna magari. So cameraman, wacha tuone vile itakuwa. Kuna dema na kama hapa hivi. So kuna dema na kama hapa hivi, tuone vile itakuwa. Yeah. So, we cameraman, kuna dema na kuja huku bana, kaa rada bana. Don't sleep bana. So, watu wangu, stay tuned hapo. Yeah, watu wangu. Hey, sister mambo, uko fiti? Yeah. Unaenda wapi? Yeah. Hizi simu zote za nini sasa? Yeah. Kuna stay mta ama una stay mta gani? Na stay around. Yeah. Si pia mimi na stay around. Na by the way uko familia sana. I think nishai kuona place. Yeah, maybe ni sehemu nyingine. Hapana, ni wewe. Eh, si hata usimame kidogo tu chat kiasi tu. Eh? Usimame tu kidogo. Kwani siwezi kuongelesha tu dakika moja alafu uende shop. Kwani umeenda kununua dawa? Nazi, hey. Ni vitu tu na wajua kuna wageni kwa house, so nimetumwa, so mina hali. Eh, hey, naweza kupeleka? Sivuda umejiweza. Hey, mina kuga nimeweza pande zote. Pande zote na kuga nimeweza. Iyo, naweza nikuzindikisha yuna. Nikuzindikiza? Yeah. Hey, by the way, umeniambia unaitwa nani? Naitwa Yunisha, sorry. Hey, did you tell me your name? Ah, mine tuwa Mato. Oh, nice name. Hey. Hmm. Hey, so kwa ni unaenda kubai nini huko? Stuff lani nimetuma. Stuff gani hizo utaki kuniambia? Ni crucial. Sinaweza si mimi nataka nikupeleke. Ni crucial. Seriously mimi nataka nikupeleke. Okay. Eh. Twende? Yeah. Sawa basi. So, unajiweza? Eh? Unajiweza? Ah, mimi nakoga tu hivyo. Unajua sasa kila mtu anakoga na ile kitu yenye amebarikiwa na Sa God. Ah. Eh. Patia yako. Eh. Yeah.